katika nyumba ya baba na mama kutakuwa na chakula, kutakuwa na elimu ya bure, kutakuwa na free secondary education na free university. Katika nyumba ya baba na mama, kila kijana, kila mama, kila mbaba atapata shilingi 6,000 kila mwisho wa mwezi. La pili, katika nyumba la baba na mama, bei ya unga itatoka kutoka shilingi 200 na hadi shilingi 100. La pili, wheelbarrow inaharibu ndoa. Jamani, msikubali wheelbarrow hapa, kwa sababu ukiendesha wheelbarrow siku mbili, mikono inakuwa ngumu, mikono inakauka. Ukienda nyumbani, ukishika bibi, ukimpapasa papasa bibi, bibi atakuuliza, jamani, unanishika ama unanikanyaga? Vijana ria, la mwisho, katika ndoa ya Raila na Karua, tunatengeneza kitu inaitwa rarua. Ukiona umaskini, ukiona unemployment, ukiona ufisadi, asanteni sana.